Ndio. Sasa hii kazi yake hii ya chini ni kuzuia nini? Damu isifanyeje? Isitoke. Sawa? Lakini hizi pedi zetu ni za kufua. Haitakiwi kufanyeje? Kupasiwa. Ukienda ukipasi huku chini hii na inayeyuka kabisa haitapate. Sasa tunafanyaje hivi? Unaikunja. Unaelewana? Kuja tu vizuri kutokana na vile ambavyo unaona. Sawa? Alafu tunaingiza kwenye pedi yetu. Unaelewa? Ndio. Ngoja mwanamke. Tupate hapo tena. Hakikisha imeingia kwenye hizi kamba mbili. Naona jinsi ilivyokaa. Unahakikisha imenyooka vizuri. Sawa. Hivi. Sawa. Ukimaliza, unachukua chupi yako. Naona? Unachukua chupi yako. Unaweka. Tuko pamoja? Ndio. Unaweka. Tunaona kwa chini jinsi ilivyokaa. Umeelewa? Maona, kwa hiyo inakaa hapa, hii inafunga hapa. Kwa hiyo, hii inakuwa tayari kwa ajili ya kufanyeje? Kuvaliwa. Ni kama pedi za kawaida, sindio? Sindio? Au hii ni ngumu kutumia? Hapana. Au tusiwaje, mbona sana mtudaya ni ngumu? Nawaambia wageni wasiendelee kukupatia tena kama hukudai.